Hosana, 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 Alleluia, Hosana, Alleluia, Hosana. Hosana, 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 Alleluia, Hosana, Alleluia, Hosana. Siku hiyo Yesu Bwana kazaliwa holini, wachungaji mamajusi waliimba wimbo mkuu. Siku hiyo Yesu Bwana kazaliwa holini, wachungaji mamajusi waliimba wimbo mkuu. Hosana, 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 Alleluia, Hosana, Alleluia, Hosana. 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 Makambi Emic Secondary 2023 nitakwenda kwa kujihusisha. Makambi Emic Secondary 2023 nitakwenda kwa kujihusisha. Mtazamaji, mtazamaji wetu wa Chaguo Kweli TV, tunaendelea kukaribisha katika kambi hili la Emic Secondary, shule ambayo inapatikana wilaya ya Bukombe mkoani Geita katika mji wa Ushilombo. Na kipindi hewani sasa ni shangwe za sifa, na waliotoka kutubariki na wimbo ni kwaya ya Emic Secondary. Amina.
na mbele hapa ipo kwaya nzuri kabisa, kwaya ya vijana kutoka kule Geita Central ambao wanatubariki pia kwa wimbo mchana huu wa leo. Lakini mara baada ya Geita Geita Kati, vijana hawa, kwaya ambayo utakwenda kutubariki ni kwaya ya Own Singers, na mara baada ya Own Singers watafuata Adventist Singers. Mjiandae na hivyo, wale ambao mnatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, endelea kubarikiwa na kwaya ambazo zinaendelea kutubariki katika kambi hili. Amina. Mungu azidi kuwabariki. Amina. Yeah.
watakaoshinda taji watapewa mbele yao malaika wakimkilia Bwana mioyo yao ya pendo wakisifu jina lake. Neno lako Bwana,
kisimani ili ateke. Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Makambi Eminki Sekondari 2023. Nitakwenda kwa kujihusisha. Makambi Eminki Sekondari 2023. Nipende kutambua ni wangapi wanabarikiwa na kipindi hiki cha uimbaji. Binafsi nimebarikiwa, lakini kwako wewe mtazamaji na msikilizaji ambaye unaendelea kutufuatilia, nina imani nawe pia umebarikiwa na kwaya ambazo zimekusha kupita zikiwa zikimtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji na nyimbo ambazo wameimba. Na iliyotoka hapa jukwaani hivi sasa ni kwaya ya Adventist Singers ambao wamekuja na wimbo unaosema maji ya uzima.
maji ya uzima ambaye ni Yesu Kristo, ambaye unapokunywa maji hayo basi hautapata kiu tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tulibarikiwa na kwaya ya Geita Central vijana. Nao walikuja na wimbo mzuri kabisa uliokuwa unasema imani ni ushindi. Hakika katika maisha yetu ya Kristo tunapokuwa tunamtanguliza Mungu na kuwa wa kwanza, hakika ushindi kwetu ni hakika. Hata wanafunzi mnapokuwa katika masomo yenu, mnapomtanguliza Mungu na kuweka imani ya ushindi, hakika mnafaulu katika mitihani yenu. Amina. Na hivi sasa inaopanda jukwani hivi sasa ni kwaya nzuri kabisa ya Healing Voice. Hawa ni wanafunzi kutokea hapa hapa katika shule hii nzuri ya Eminki Sekondari, ambao watakuja na wimbo wao utakao kubariki na kukusogeza karibu na msalaba wa Kristo. Lakini baada ya hao watakuja Hope Brothers Choir, ambao pia watakubariki kwa wimbo. Lakini mara baada ya Hope Brothers watafuata VOB, na mara baada ya VOB watafuata Upendo Singers. Mtazamaji wetu, endelea kuwa nasi. Moja kwa moja matangazo haya na kujia katika shule ya Eminki Sekondari kutoka Ushirombo, wilaya ya Bukombe, mtaa wa Bukombe, mkoani Geita. Naamini kwamba vipindi mbalimbali vinaendelea kubariki, mafundisho makuu ambayo yameendelea kutolewa hapa, hotuba ambazo zinaendelea kutoka mahali hapa. Yapo mengi ambayo utaendelea kubarikiwa katika juma hili. Endelea kuwa nasi, na kwaya hii inakwenda kutubariki na wimbo. Usiondoke, endelea kubaki nasi. Amina. Maisha bila Yesu ni bure. Jisali
ni bure, jisalimishe. Njoo kwa Yesu, maisha bila Yesu ni bure. Thank you.
wamelala mauti, tena walikuwa wakamilifu. Sisi ni nani hata kuwai, kwani mambo yetu yanashangaza. Watu wengi wamelala mauti, tena walikuwa wakamilifu. Sisi ni nani hata kuwai, kwani mambo yetu yanashangaza. Bwana usiye sabu tu.
tuimbe. Sifu Baba yetu na Mungu wetu ushie juu mbinguni, tunakushukuru jioni ya leo kwa namna ambavyo umeendelea kuwa mwema katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa sababu ya vipindi vyote ambavyo umewatumia watumishi wako waimbaji, watumishi wako wachungaji kunena nasi. Umefika wakati mwingine tena Baba, tunakualika useme nasi katika hotuba ya jioni ya leo. Jifunue kwetu, tukuchague uwe Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Makambi Eming 2023. Makambi Eming 2023. Makambi Eming 2023. Amina. Tusikilize fungu linatoka Isaya 6 mstari wa 8. Imeandikwa: kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Amen. Simami kwa imbo wa mkuu tano.
Fumbe macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba uketie mahali pasiri juu mbinguni. Tunasema asante kwa masaa umeweza kutulinda toka jana tumefungua makambi. Paka leo tunasema asante Baba. Masaa tunapoenda kusikiliza neno lako, somo la sadaka, ye Mungu aweze kuwa nasi, tuende na kuweza kutuongoza. Naomba machache kwa jina Yesu Kristo, amina. God is good and all the time. Yes, I know. Tusikilize somo la sadaka. Linatoka Malaki 3 mstari wa 10, nalo linasema, leteni zaka kamili galani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha, au la. Amina. Vyote
kambi Eminki sekondari 2023. Nitakwenda kwa kujihusisha. Nitakwenda kwa kujihusisha. Makambi Eminki sekondari 2023. Basi ninaona tupo wengi lakini sauti ni chache. Hivyo basi tuongeze sauti ili mtazamaji anapotufuatilia kule basi ajue kwa hakika kwamba tunaenda kujihusisha. Makambi Eminki sekondari 2023. Nitakwenda kwa kujihusisha. Naam, ni jioni nyingine tena mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ni kukaribisha tena katika ibada ya jioni ya leo ambapo tumekwisha kusikia fungu pamoja na ombi kutoka kwa Lea Samuel, lakini pia sadaka na ililetwa kwako na Charles Marwa, lakini pia sadaka kwaya iliyoimba wakati wa sadaka ilikuwa kwaya ya VOB. Hawa ni wanafunzi kutoka hapa hapa katika shule hii ya Eminki Sekondari ambao wamekuja na wimbo unaosema sadaka twatoa. Na wakati hivi sasa kwaya ambayo inakwenda kumkaribisha mnenaji mkuu katika makambi haya ni kwaya ya vijana kutoka pale Geita kati. Na wanakuja kwa ajili ya kumkaribisha mchungaji Haruni Kikiwa ambaye ndiye mnenaji mkuu katika makambi haya. Na neno jioni hii leo neno linasema Mungu anayeingilia. Kaa tayari kwa kubarikiwa. Ujue nini ambacho Mungu anakifanya katika maisha yetu. Basi sisi hapa tulioko hapa tujiandae kwa kubarikiwa, lakini pia kwa wewe mtazamaji na msikilizaji ambaye unatufuatilia, endelea kubarikiwa. Cha kufanya, andaa moyo wako, kalamu na karatasi kwa ajili ya kutunza kumbukumbu, lakini kwa ajili ya kubarikiwa zaidi. Bwana azidi kukutunza na kukubariki katika ibada ya leo. Pastor anaposimama na neno hilo la uzima la kuleta faraja na matumaini kwa watu wa Mungu. Mungu na akubariki. Amen. Katafanya kakawa mwafkono, katamu ya kia
zake zote. Baada ya kuanguka zambini, mpango wa ukombozi ukaanza. Mwana wa Mungu akashushwa chini ili aukombowe ulimwengu. Mwana kondoo kachukua dhambi ya ulimwengu, msalabani kaangikwa nipate uzima. Damu yake ikanitakasa na makosa yote, haki yake ikanikomboa toka dhambini. Na katika kabila la Yuda amezaliwa simba wa Yuda, naye atazivunja ngome zote. Atafanyika kama parakono, na damu yake utakase ulimwengu na dhambi zake zote. Atarudi hana huruma tena, atakuja kuzivunja ngome zote. Atakuja kuwahukumu wote waliokata, walioona ukombozi wake ni sawa na bure. Damu yake mwokozi haiwezi kumwagika bure. Atarudi kuwa hukumu wa dhambi wote. Muda alio utoa simba wa Yuda unatosha kutubu dhambi na kuziacha ili upone. Na katika kabila la Yuda amezaliwa simba wa Yuda, naye atazivunja ngome zote. Atafanyika kama parakono, na damu yake utakase ulimwengu na dhambi zake zote. Na katika kabila la Yuda amezaliwa simba wa Yuda, naye atazivunja ngome zote. Atafanyika kama parakono, na damu yake utakase ulimwengu na dhambi zake zote. Atafanyika kama parakono, na damu yake utakase ulimwengu na dhambi zake zote. Atafanyika kama parakono, na damu yake utakase ulimwengu na dhambi zake zote. Haja kutoa maelekezo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tukimaliza hotuba hii, nitaomba kwaya na vikundi vyote tukutane navyo ili mambo yetu yakae vizuri, hata anayetufuatilia basi abarikiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya vikundi vya waimbaji katika shule ya EMIC. Bwana wabariki sana. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa kwaya kutokea kule Geita Central
Bwana awabariki sana. Nimebarikiwa na mafundisho ya mchungaji Twalila. Nitegemea mchungaji wa mtaa atakuwa ananiambia kama nimepatia. Twalila. Pastor Twalila, ubarikiwe sana. Kama kuna jambo ambalo ulimwengu haujaelewa ya kuwa ni vita tokea Edeni, ni swala la Utatu Mtakatifu. Wapo wanaochukulia jambo la kawaida swala la kukataa Roho Mtakatifu. Kumbe hawajui ya kuwa unapomkataa Roho Mtakatifu unatuambia kuwa Yesu ni muongo. Aliyesema ya kuwa sitawaacha ninyi yatima, nitawaletea msaidizi, ndiye Roho wa nini? Wa kweli. Na Yesu akasema naye atakapokuja huyo roho, sio hiyo nguvu, huyo Roho. Pastor, barikiwa sana. Ninaamini waliofuatilia kipindi wamebarikiwa sana. Jioni ya leo tunaanza mtiririko wa mada zetu. Mungu anayeingilia. Mwambie rafiki yako, Mungu anayeingilia. Wapendwa, katika masaa haya jioni nimewaletea Mungu ambaye hawezi kunyamaza mambo yakaharibika. Mungu ambaye hawezi akakukaushia wakati masomo yako yanapokuwa magumu na changamoto katika uelewa. Tuna Mungu anayeingilia. Haleluya. Ndiye Mungu ambaye anahubiriwa hapa. Kijana mmoja alinifuata, kijana wa kike, akaniambia mama angu amekufa mwaka jana. Mungu alikuwa wapi? Mchungaji, mimi natamani kuchukua PCB, lakini kila ninapoangaika na physics ninajikuta kwenda kumlaki bwana harusi. Watano walikuwa na busara, watano ni wapumbavu. Walitoka wote kwenda kumlaki. Watano walikuwa na busara, watano ni wapumbavu. Walitoka wote kwenda kumlaki. Unayo mafuta, mafuta ya akiba, Roho Mtakatifu. Ili siku akija usikataliwe. Unayo mafuta, mafuta ya akiba, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yatwae mafuta, ukeshe ukimgoja. Ili siku akija usikataliwe. Ndipo bwana harusi kachelewa, wote wakasinzia. Wale wapumbavu hawakuwa na mafuta ya akiba. Muda nao kaenda, taa zikazimika. Wenye busara wakayaongeza mafuta. Wale wapumbavu wakaenda kununua. Bwana harusi akaja, wakafungiwa nje. Unayo mafuta, mafuta ya akiba, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yatwae mafuta, ukeshe ukimgoja. Ilisi
siku akija usikataliwe. Unayo mafuta, mafuta ya akiba, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, yatwae mafuta, ukeshe ukimgoja, ili siku akija usikataliwe. Angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi tena, wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena ikatokea vita, wao nao wasije waka shikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese
kwa mapigo, amini kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba Pithom na Ramses, lakini kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukuliwa kwa sababu na walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa ya uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofari na ya kila namna ya kazi ya mashambani, kwa kazi zao zote walizo watumikisha kwa ukali. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazaliwa wa Ibrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na mwingine Samani. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha, manake wazalishaji wakunga, wazalisha wa Ibrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuona katika kuzaa ikiwa ni mtoto mwanaume, basi muweni, bali ikiwa mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu wasifanye kama walivyoamliwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto wa kiume wawe hai? Wazalisha wakamwambia, si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao, nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikilia. Basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha, na hao watu wakaongezeka sana, akaendelea kuongezeka sana, akawasimamisha. Kisha mfalme Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto wa kiume atakayezaliwa atupwe mtoni, na kila mtoto mwanamke atahifadhiwa. Mwisho wa kunukuu. Somo la jioni ya leo, kama nilivyosema, Mungu anayeingilia. Niliwapa kisa kifupi cha binti mwanafunzi aliyepoteza mzazi wake mwaka jana, na inapofika wakati wa mwaka huu Januari, anapoona nia yake ya kusoma masomo ya science, lakini akiwa na njozi ya kuwa daktari, somo la physics linamshinda. Akajitahidi, baadaye akakata tamaa, akasema, Mungu aliyeacha mama yangu afe ndiye Mungu ambaye pia ameamua kuacha na mimi ni feli. Lakini mara baada ya maombi, mara baada ya kumtia moyo, ilipofika muda wa midterm, yule binti alifanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jioni leo, kwa dakika chache, natamani tupitie uzoefu
wa wana wa Israeli, namna Mungu anaingilia, alivyoingilia kati changamoto, alivyoingilia kati uadui, ukatili wa mfalme Farao aliyejipanga kinyume cha taifa la Israeli. Kumbuka ulikuwa ni wakati ambapo yule Farao aliyekuwa anamfahamu Yusufu alikuwa ameshakufa. Amekuja Farao asiyemjua Yusufu katika maisha. Ninafahamu kuna watoto, kuna wanafunzi ambao wazazi wao huenda mama alipoteza maisha na baba akaoa mwanamke mwingine. Alipooa mwanamke mwingine, tayari changamoto ikaingia. Hautunzwi kama zamani. Mama wa kambo anakunyanyasa. Nina habari njema jioni leo, yupo Mungu anayeingilia. Haleluya, yupo. Haleluya. Inawezekana wewe ni mtumishi katika ofisi fulani na uliitwa ukafanya interview na ukapita, lakini alipohama kiongozi aliyekuwepo wakati ukiajiliwa, akaja kiongozi mwingine tena bila sababu za msingi, akaanza vita na wewe, akaanza chuki na wewe. Nina habari njema, yupo Mungu anaingilia. Wana wa Israeli walipoanza kuingizwa katika kazi za kujenga mapiramidi, majengo makubwa, tena kwa hasira, wakilazimishwa kwa ukali, wakigombezwa, sikia, Mungu anaingilia alikuwa pamoja nao. Haleluya. Lengo la Farao lilikuwa ni kuhakikisha wana wa Israeli hawazaliani. Kawaida ya shetani, hafurahii mafanikio ya watu wa Mungu, hafurahii mafanikio ya watu waliomchagua Yesu. Leo ninakutangazia utaendelea kufanikiwa katika jina la Yesu. Wakati Herode, wakati Farao Imini, wakati Farao akiendelea kuweka mikakati dhidi ya Waisraeli, kuweka mikakati dhidi ya mafanikio ya Waisraeli, Mungu anaingilia. Alikuwa akimwangalia Farao, alikuwa akimtazama Farao, alikuwa akitazama mikakati ya Farao. Eti Farao anasema ya kwamba hawa watu tuwatumikishe, hawa watu tuwatese ili wasizaliane. Ni kawaida ya shetani. Ikiwa ni mfanyabiashara, atajitahidi shetani kuhakikisha anazuia biashara yako isiinuke, uzalishaji wako uwe duni. Ni kawaida yake. Lakini jioni leo nina habari njema, yupo Mungu anayeingilia katika masomo. Nimesimuliwa habari njema ya kituo hiki cha EMIC sekondari, ya kwamba walimu wa kituo hiki ni walimu wanaojituma, ni walimu wanaopenda kazi yao, ni walimu wanaowapenda wanafunzi. Haleluya. Walimu wanakaa mpaka usiku kwa ajili yako. Jamani, wao kwa walimu. Unajua walimu wanaojua kazi yao wanapambana wakijua ya kwamba, yani, mwanafunzi akifeli maana yake mwalimu amefeli. Yani matokeo ya nekta, somo lako kama ni la Bible, kama ni la mathematics, matokeo yakitoka, yale matokeo ni ya kwako mwalimu. Hello.
niliwaambia jana au leo kwamba kuna mwanafunzi alikuwa anaenda kuchujwa jana, na kikao cha taaluma kimekaa kimesema huyu sio wa science, hiki kichwa sio cha nini, cha science. Mtoto anasema nataka, I want to be a doctor, nataka kuwa daktari. Kamaliza form 2, matokeo kombi ya sayansi inagoma. Mimi nina kanuni, siamini katika kushindwa. Mtoto akasema jamani, niachieni tu, nitajitahidi. Nikawaambia ofisi ya taaluma, huyo mtoto, hao watoto waacheni. Haleluya. Haleluya. Kati ya hao watoto wote walifaulu, lakini yule ambaye alikuwa ni wa chini kabisa hivi sasa yuko mwaka wa 3 udaktari. Haleluya. Jana nilikuwa naongea naye nikiwa kwenye gari na mkurugenzi, namuita daktari. Anaambia habari za makambi. Ni mwanafunzi wangu, lakini sasa si daktari. Hivi mwaka wa 3, sikachokuta tu anamaliza. Haleluya. Haleluya. Mungu anaingilia. Nakumbuka niliongea na baba yake mzazi. Akaniambia mchungaji, hako kabinti silikarudisha nyumbani tu, kasi nipotezee fedha. Yaani siwezi nikalipa ada. Walimu wananiambia mwanangu hana uwezo, mwanangu hajielewi. Nikamwambia tulia. Hao walimu waliokuambia ndio ambao hawajielewi. Mwanao anajielewa. Haleluya. Mungu anaingilia. Nimefurahi sana wakati naongea na mkuu wa shule hii ya Emek, naye akaniambia mchungaji, mimi siamini kama kuna mwanafunzi wa kufeli. Mnasemaje kwa headmaster wetu? Hiyo ndio roho inayopaswa kuwa ndani ya walimu. Haleluya. Yule binti muda sio mrefu atamaliza udaktari. Mungu anaingilia. Wapendwa, wakati Farao alipoagiza Waisraeli wateswe, Waisraeli kweli waliteswa, wakaingizwa katika kazi za ujenzi wa mapiramidi, majengo makubwa ya mawe, majengo ambayo hata leo ukienda Misri utayakuta wameyajenga, akijua ya kwamba kwa sababu ya uchovu hawatazaliana. Mungu anaingilia, akaingilia kati pamoja na kazi nzito ambazo wana wa Israeli walipewa. Wana wa Israeli waliendelea kuzaliana. Haleluya. Haleluya. Yaani Mungu huyu, haijalishi adhabu unazopewa, haijalishi mateso unayopewa na mama wa kambo, haijalishi taabu unayotendewa na baba wa kambo, haijalishi wewe ni yatima, sikia, Bwana anaweza kukupitisha katika mazingira ya uyatima, lakini akiwa na wewe. Haleluya. Wakaendelea kuzaliana. Ndipo Farao akagundua njia aliyoipanga, njia aliyoitumia sio njia bora, kwa sababu haijamfanya afanikiwe malengo yake ya kupunguza population ya wana wa Israeli, ya kupunguza wingi wa wana wa Israeli. Ndipo sasa akatoa agizo la pili, akawaita wakunga, wazalishaji wakunga wa Misri, Shifra na Pua. Alipoita akawaambia, mnapozalisha, akija mama wa Kiebrania, kagueni mara baada ya mtoto kuzaliwa.
Wakati mama bado anahangaika hangaika, wakati mama bado anashangaa shangaa sababu ya uchungu, nyongeni mtoto wa kiume. Na kama mtoto ni wa kike muacheni, kwa maana kama ni wa kike, wa Israeli wakiwa wa kike ndio wengi, maana yake jeshi la Israeli litakuwa dhaifu. Na zamani ilikuwa vitani jeshini wanaenda wanaume peke yao, japo siku hizi hadi wanawake wanaenda wapi jeshini, si ndio jamani? Sababu zamani vita ilikuwa inatumia nguvu zaidi, sasa hivi vita inatumia akili zaidi. Na maandiko yanasema mwanamume aliyeoa aishi na mke wake. Kwa nini? Kwa nini? Maana yake ni nini? Kina dada, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mwanamke ana akili. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana ili uishi na mwanamke inahitajika mwanaume uwe na akili, uishi naye. Kwa nini? Kwa akili. Hivi nyie wanafunzi, akina dada, mnajua ya kwamba hakuna mwanamume aliyewahi kuongea na nyoka? Mmewahi kusikia kuna mwanamume amewahi kuongea na nyoka? Lakini mwanamke. Sasa mtu aliyeongea na mwanamke unamchukulia, aliyeongea na nyoka unamchukulia poa? Nakuuliza, mtu aliyeongea na nyoka unamchukulia poa? Akili yake ndogo? Kubwa. Haleluya. Sikia, wakati wa agano la kale, kipindi kile wanawake walikuwa hawaendi vitani, kwa sababu vita ilikuwa inatumia mabavu. Umefika wakati sasa, kwa sababu inatumika akili, wanawake wanaenda vitani. Haleluya. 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 Hata nyinyi mkimaliza form 6 mtaenda wanaita nini ile, JKT. Haleluya. Kwa hiyo akaagiza, akawaambia wakunga, nichinjieni wazaliwa wa kwanza, wachinjeni. Sio wa kwanza, wazaliwa wa kiume, wachinjeni shifura na pua. Maandiko yanasema walikuwa wakimheshimu Mungu. Haleluya. Haleluya. Wakunga wanaomheshimu Mungu. Wakunga wanaomheshimu Mungu. Wakasema hatuwezi tukawaua watoto wasio na hatia. Haleluya. Mungu anaingilia, akaingia ndani ya wakunga, akawaambia niachieni watoto wa kiume, niachieni watoto wa kiume, mpuzieni Farao. Haleluya. Mungu anaingilia kupitia roho wake, akapenya ndani ya mioyo ya Shifra na Pua, wakasema hatuui. Huyo ndiye Mungu ambaye jioni ya leo ninakuletea habari zake. Jioni ya leo ninakutangazia ya kwamba ndiye anayestahili kuaminiwa, ndiye anayestahili kuabudiwa, ndiye anayestahili kuaminiwa na kufuatwa. Haleluya. Mungu anaingilia. Shifra na Pua wakaitwa na mfalme. Mfalme alipoona Waisraeli wa kiume wanaendelea kukua, wanaendelea kuzaliwa, ndipo mfalme akawaita, akawaambia, Shifra na Pua, mbona mmewaacha Waisraeli wa kiume waendelee kuishi? Mbona watoto wa Kiisraeli wanaendelea kuzaliwa wa kiume, na wakati niliwazuia? Shifra na Pua wakaamua kumwambia mfalme, sikiliza, wanawake wa Kiebrania wana nguvu kuliko wanawake wa Misri. Wanawake wa Kiebrania kabla haujaenda kuwazalisha,
hujaenda kuwazalisha, unakuta wamesha jizalisha wenyewe, wamesha jifungua wenyewe. Haleluya, haleluya. Ndipo mfalme akachanganyikiwa. Yani kuna wakati yule adui anajipanga kinyume chako, anapojipanga na anapopanga majeshi yake aliyoyapanga, Mungu anayageuza majeshi ya adui kuwa walinzi wako. Haleluya, haleluya. Yani wauaji wanageuka kuwa walinzi, kuhakikisha ya kwamba watoto wanatoka salama. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Yani wakati yule ambaye amejipanga dhidi yako anatamani ufeli. Ninafahamu mtoto mmoja akaniambia, mchungaji niombe. Kwa nini? Nimetoka nyumbani, lakini mjomba wangu ambaye hakutaka niende shule ameniambia wewe nitafanya juu chini ufeli. Na kweli baada ya kufika shuleni, yule kijana akaanza kudondoka na mapepo. Anadondoka na mapepo, na mapepo yanasema ya kwamba wewe unapoteza muda, wewe unapoteza muda, unapaswa ukapokee mikoba, ukarithishwe uganga, wewe sio wa shule. Yule kijana akaja ofisini, kipindi nikiwa shule fulani huko Mbeya, na yenyewe ni shule pia nzuri. Kaja ofisini kaniambia, mchungaji, ninapata changamoto, lakini ninakumbuka niliwahi kunenewa maneno haya ya kwamba wewe unakwenda shule utapoteza muda, wewe sio wa kusoma, wewe baki nyumbani, wewe tumekuandaa kurithi mkoba wa uganga. Nikamuuliza, je, wewe unapenda kurithi mikoba ya uganga? Akisema, mchungaji, mimi sipendi, sipendi. Nikamwambia, sasa kesho tutenge muda maalum, tufunge tumtafute Bwana, tufunge tumtafute nani? Bwana. Tukafunga tukiwa na program za maombi, tumeomba asubuhi, alfajiri. Baada ya kuomba, kambia binti, nenda darasani, wakati wa breki utakuja tuombe tena. Tukaomba, kwa sababu pia lunchi wewe hautakula, utakuja tuombe tena. Wakati tunafanya maombi ya mchana, ile nimeanza maombi, simu ikaanza kuita. Simu inaita, na mimi nimetoa mlio, lakini simu inayoita siijui, inaita sana. Kaiacha hapo. Baada ya kumaliza maombi, nikamrudia aliyekuwa anapiga simu, nikasikia ananiambia hivi, mchungaji, niachie mtoto wangu, niachie mtoto wangu, niachie mtoto wangu. Na mimi nikamtangazia, huyu mtoto sio wako, na kwa taarifa yako, ukicheza unakwenda kufa katika jina la Yesu. Nikaanza kusikia kule aliko, simu imedondoka chini. Nikagundua shetani anapambana, shetani anapambana kuzuia ile dada
asisome, yule dada asimkamate elimu, wakati maandiko anasema mkamate sana elimu wala usimuache, mshike, kwa maana huyo ndio uzima wako. Haleluya. Kati naendelea kukemea yule binti yuko hapo, nipomaliza simu yake yule mtu ikakata. Binti akasema huyo ndio mjomba wangu. Nikamwambia namba yangu kaipataje? Naye anasema hata mimi sijui. Hapo ni wakati wa mchana. Natamani kukueleza ya kwamba kuna mambo ambayo wewe unayafanya kwa ajili ya kuitikia wito wa Bwana wa kusoma, kumkamata elimu, lakini kuna mambo ambayo shetani anafanya ili kuhakikisha wewe haumkamati elimu. Kuna mambo ambayo mwalimu unafanya ili wanafunzi wafaulu, ili wanafunzi wafikie malengo ya kituo hiki, wawe na division 1 ya pointi 7 darasa zima, jambo ambalo linawezekana katika jina la Yesu. Sikia, shetani yupo naye anajipanga. Baada ya maombi ya mchana ukafika jioni kuhitimisha maombi, yule binti alitapika vitu ambavyo hata havieleweki. Alitapika. Baada ya hapo shida yote ikaisha. Haleluya. Yupo Mungu anayeingilia, na ndiye Mungu ambaye nimewaletea katika makambi haya, ndiye Mungu ambaye mchungaji Twalila amewaletea hapa, ndiye Mungu ambaye mchungaji Mbaga ambaye yuko njiani anakuja. Tumekuja hapa, tumewaletea Mungu anayeingilia mambo yetu. Haleluya. Mungu ambaye hawezi kuvumilia kuona mtu wake anateseka, kuvumilia kuona mtu wake anapitia magumu. Mungu ambaye hawezi kuvumilia kuona mwalimu anateseka, hawezi. Jambo la kufanya, mlilie yeye. Sarenda maisha yako kwake. Mwambie mahitaji yako. Mjulishe mizigo yako. Mungu anayeingilia anaweza akamgeuza adui yako kuwa mlinzi wako. Bwana Yesu asifiwe. Jiona leo, ikiwa kuna jambo, ikiwa kuna vita, ikiwa kuna mapito unayoyapitia ambayo yamekuwa tishio la kufikia malengo yako, tishio la kufikia njozi zako, tishio la kufikia pale ulipo papanga, nimekuletea Mungu anayeingilia. Mpokee huyu, mkabidhi yeye, na katika jina lake Yesu Kristo mambo yako yanakwenda kumalizika, shida yako inakwenda kuisha, changamoto zako anakwenda kuingilia kati. Mungu anayeingilia. Haleluya. Jiona leo, kuna mtu anasema, mchungaji, kuna jambo ambalo limekuwa likinisumbua, ninatamani kumkaribisha Mungu katika moyo wangu, natamani kumkaribisha Yesu katika maisha yangu, natamani kumkaribisha Yesu. Ikiwa ni nia yako, unasema ninatamani kumkaribisha Yesu katika maisha yangu, simama mahali ulipo, surrender maisha yako, kabidhi masomo yako, kabidhi afya yako, kabidhi wazazi wako, kabidhi kila kitu ambacho kilikuwa katika changamoto. Ninakutangazia katika jina la Yesu, Mungu aliyeingilia na kuzuia watoto wasiuawe wakati wa kuzaliwa, ndiye Mungu ambaye anakwenda kuingilia
katika ugonjwa wako, katika changamoto ya masomo yako, katika changamoto ya utumishi, changamoto ya ualimu. Inawezekana mwalimu hueleweki. Sikia, mwambie Bwana, mwambie Bwana anaingilia, naye ataingilia, atakupatia uwezo wa kuelewa kile ambacho watoto wanapaswa, namna ambavyo watoto wanapaswa kufundishwa. Uenda kuna mtu anasema, mchungaji, mimi nina jambo maalum ambao natamani kumwambia Bwana, ikiwa ni ugonjwa, ikiwa kuna changamoto katika uelewa wako, ikiwa ni mwalimu, natamani Bwana wa mabwana akupatie mbinu, akupatie mbinu ya namna ya kuwafanya watoto waelewe somo lako, na unaamini ya kuwa yeye anaweza kuingilia. Unajua, mwende niwaambie, kituo hiki sio kituo cha division 3, sio kituo cha division 2, hiki ni kituo cha division 1 katika jina la Yesu. Ikiwa unasema natamani kusarenda mambo yangu, una jambo zito, sikiliza, jambo zito, tembea hapa. Karibu, karibu sana, univute. Karibu sana daima niwe Bwana, napenda unishike, unilinde nisitengwe nawe. Wachungaji, pokeeni watu. Unilinde nisitengwe nawe. Karibu sana wewe nami, nina furahi kuacha dhambi. Njo kwa Yesu. Anasa zote na kiburi nipe Yesu, ni surubi nipe Yesu, nili surubi. Kabla hatujaimba wimbo wa mwisho, beti la mwisho, ikiwa pia unatamani kutoa maisha yako kwa Yesu Kristo awe Bwana na mkombozi wa maisha yako, unatamani katika chuma hili uwe sehemu ya watu watakao kwenda kubatizwa, ikiwa ni nia yako, tunapoimba beti la mwisho, na wewe tembea hapa, na wewe tembea hapa, na wewe tembea hapa, ili mchungaji Twalila anapokwenda kuomba, na wewe akuombee jioni ya leo. Karibu sana hata mwisho. Tunapomaliza beti hilo, mchungaji atakuja kutuweka mikononi mwa Bwana. Karibu sana, imba hata mwisho, imba watu wote, hata mbingu ni nisi mama po da imada wa mu niwepo, nitakapo
narudia beti la mwisho kwa ajili yako. Karibu sana hata mwisho. Geita Central kama mnajua, mshike maiki pale. Hata mbinguni nisima hapo, daima dawa muni wepo, nitakapo ona uso wako, nitakapo ona uso wako. Mchungaji karibu. Taombea walimu wanaotamani uwezo kutoka kwa mwalimu mkuu Yesu Kristo. Taombea wanafunzi wanaohitaji uwezo wa kuelewa. Mchungaji utaombea wale ambao wameamua kubatizwa. Hata wale ambao unatufuatilia, ikiwa unatamani kubatizwa, wewe comment hapo, wala usiogope, tutakuunganisha na kanisa la Adventista wa Sabato mahali popote ulipo, ili upate huduma ya kumpokea Yesu. Karibu mtumishi wa Mungu. Baba mwema, Mungu wa milele, Mungu unayejali, Mungu unayethamini, Mungu ambaye unaingilia kati, Mungu ambaye katikati ya changamoto wewe u pamoja nasi. Jioni ya leo, asante maana umetutia moyo kupitia kinywa cha mtumishi wako. Nasi tumetiwa moyo, tunakiri kukutana na baraka zako jioni ya leo. Yuko mwanafunzi ambaye alikata tamaa kwa muda mrefu, maana kila akitamani kupiga hatua mbele anavutwa nyuma. Asante maana jioni ya leo umeingilia katika sehemu ya maisha yake. Amen. Lakini pia tunakushukuru mno, maana umeingilia kati kwa mwalimu ambaye ametamani kufaulisha katika somo lake, lakini kila anapofanya jitihada mambo yanakuwa magumu. Asante maana jioni ya leo umemtia moyo tena. Asante sana jioni ya leo, maana kuna ambaye ameteseka kwa ugonjwa kwa muda mrefu. Wakati mwingine ameenda hospitalini na ametangaziwa ya kwamba ugonjwa wake hautapona. Asante maana wewe ni Mungu unayeingilia kati. Asante maana wewe ni Mungu unayetangaza uponyaji. Jioni ya leo tangaza uponyaji kwa mgonjwa wa aina hiyo. Jioni ya leo tangaza uponyaji wa kiroho kati ya wanakambi. Na jioni ya leo tangaza uponyaji wa kiroho kwa watu wa hapa Emiki. Na jioni ya leo tangaza uponyaji wa kiroho kwa watu wa Ushirombo na viunga vyake. Jioni ya leo tangaza uponyaji hata kwa wafanyakazi wa shule ya Emiki. Na unapotangaza habari hizo za uponyaji kwa mazingira haya, asante kwa wale wote ambao wamejitoa kwa ubatizo masaa ya jioni. Jioni ya leo ukweli ni kwamba wametangaza vita baina ya wao na shetani. Lakini tunakushukuru mno, maana umejitambulisha ya kwamba wewe ni Mungu unayeingilia kati. Endapo shetani ataingilia kati kwa ajili yao, nawe uingilie kati ukamshinde shetani. Na mwisho wa mambo yote, tangu sasa wabatize kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na itakapofikia hatua, acha wabatizwe kwa ubatizo wa maji mengi, wakiutangazia ulimwengu ya kwamba wao si wa ulimwengu huu, lakini wao ni wa ulimwengu ujao. Tunachokushinda kukuomba, acha kupitia kambi hili la Emiki 2023 ujipatie malimbuko ya A za kutosha. Amen. Wapatie B za kutosha. Amen. Tunatamka siri zisionekane tena. Amen.
kwa vile wamejitoa kwako, na wewe watangazie ya kwamba wewe ni Mungu unayeingilia. Kwa vile ni kituo kinachoitwa kwa jina lako, kiinue kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wavute watu waje hapa waokolewe, wavute watu waje hapa wakutane na elimu bora. Na mwisho wa mambo yote, acha kama utachelewa kurudi, jipatie madaktari watakao kuinua na kukutangaza katika hospitali. Jipatie maprofesa katika vyuo tofauti tofauti hapa nchini. Na mwisho wa mambo yote, tuandae kwa umilele. Amen. Tumishi wako, mpatie tena maneno mengine ya kututia moyo. Amen. Mpatie tena maneno mengine ya kunena nasi kwa wakati utakao muita. Na mwisho wa mambo yote, shetani asipate kibali katika mkutano huu. Amen. Maana ni mkutano wa kukutangaza, ni mkutano wa kukuinua. Nasi tuko tayari kukuinua, maana utakuwa nasi. Tupatie jioni njema, jioni yenye baraka, jioni yenye amani, kwani tumeomba kwa jina la Yesu. Amen. Wale mtoka kwa ubatizo, piteni huko nyuma, fuateni chaplain upande huu huku wa kulia kwangu, ili waweze kumweza kuonana na wachungaji. Bwana wabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ni wangapi wamebarikiwa na ibada ya jioni ya leo? Ni pamoja nami, lakini pia kwako wewe ndugu mtazamaji na msikilizaji ambaye umekuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho huu wa ibada ya jioni ya leo. Nina imani umezidi kubarikiwa na kujua kwamba yuko Mungu anayeingilia. Hata katika changamoto za wanafunzi bado yuko Mungu anayeingilia. Hivyo basi cha kufanya wewe ni kujisalimisha mikononi mwa Mungu, na ili aweze kuingilia katika mambo yako. Tunashukuru sana mtazamaji wetu ambaye umeendelea kutufuatilia, lakini kupitia YouTube yetu tuna mfuatiliaji wetu ambaye amekuwa pamoja nasi kwa kila wakati. Huyu ni si mwingine, ni Chazi Nuru kutoka pale Mwanza. Anasema nawapata vizuri kabisa kutokea Mwanza. Mungu awabariki sana kwa kambi nzuri hapo Eming Secondary. Amina. Wakati huu sasa tumefika mwisho wa hotuba zetu za jioni hii leo, na kwa niaba kabisa ya timu nzima ya Chagua Ukweli TV, nyuma ya kamera alikuwepo Nicholas Emmanuel, lakini pia alikuwepo Eriwamu Haruni, katika chumba cha kurushia matangazo alikuwepo Mr. Peter. Langu jina ni Samuel Matias. Pamoja nami sifa dhahabu, lakini ibada Minki Sekondari ambao ni wanafunzi kutokea hapa hapa tulipo katika shule hii nzuri, shule ya Eminki ambayo inatoa maadili bora kabisa ya elimu, lakini pia maadili ya kiroho. Endelea kubarikiwa na Bwana azidi kukuinua. Tukutane tena katika vipindi vya jioni. Amina. Sifa heshima zote ni kwa Bwana, yeye aliyetuwezesha tukutane tena hapa kwenye makambi. Ametuepusha na njaa. Sifa heshima zote ni kwa Bwana, yeye aliyetuwezesha tukutane tena hapa kwenye makambi. Ametuepusha na njaa, vita, magonjwa, ajali, pia nazo dhiki. Tumrudishie sifa na utukufu. Sifa heshima zote ni kwa Bwana, yeye aliyetuwezesha.
kuwezesha tukutane tena hapa kwenye makambi. Ametuepusha na njaa, vita, magonjwa, ajali pia nazo dhiki. Tumrudishie sifa na utukufu. Ninamwomba Bwana asikie maombi yetu, tujapo mbele zako tukiomba, utusamehe Baba, utakasane baraka, tuombe utupate katika makambi haya Baba yetu, usitupite bure. Hivyo tuomba Bwana usikie maombi yetu, tujapo mbele zako tukiomba, utusamehe Baba, utakasane baraka, tuomba utupatie katika makambi haya Baba yetu, usitupite bure. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tusikilize matangazo machache kabla hatujatawanyika. Wafuatao nitakao wasoma waonane na Mwalimu Paul, Mwalimu Azam, Orio Otieno.